Karibu katika Ndanzi TV, na hapa mbele unavyotazama utakuwa unatazama miche ya maparachichi na ubora wake kiuhalisia. Kama unavyoitazama, ni miche ya maparachichi ambayo ipo bora na miche ambayo ni mepesi katika kuipata matunda, na miche ambayo tayari imeshakwisha fanywa budding, na miche ambayo inapatikana kiurahisi. Naweza kutafuta katika namba zetu za simu 0755742864. Narudia tena 0755742864. Na ubora wa miche hii kama unavyoitazama, hii miche ni bora na ni bora na ni bora na zaidi. Na ni miche ambayo badala ya miaka kishaipanda shambani mwako, badala ya miaka 4 unaweza kupata matunda yaliyo safi, matunda bora kabisa na matunda yenye afya pia. Kama unavyoitazama imekwisha andaliwa, na hapa ilipo ina miezi 7 tu katika vibolingo vyake, na imekwisha andaliwa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda shambani kwako kwa fanywa budding na ubora. Endapo utakuwa umeshaipeleka shambani kwako miche hii, inatakiwa umekwisha andaa mashimo yako kabla ya miezi 3 nyuma, ili ukishaipanda miche yako kusiweze kuwa na wadudu katika shimo lako, kusiweze kuwa na bakteria mbalimbali katika shimo lako. Na ubora wa miche hii ni kwamba ukishachimba shimo lako liwe na urefu wa futi 3 kwenda chini na futi 3 mapana kwa upembeni, ubavu na ubavu ifike futi 3 na kwenda chini iwe ni futi 3. Na ubora wake ni lazima upandie mbolea samadi ambayo umeshaiandaa kabla ya mwaka mmoja nyuma, ili iweze kuvunda, iweze kujitengeneza na kuweza kutoweka kabisa, iweze kama kuwa kwenye naoza, ili iweze kutoa wale bakteria wote waliopo katika mbolea hiyo. Ukishaipanda, ipande msimu wa mvua zinavyokaribia, mwezi wa 12, mwezi wa 11 katika shamba lako. Angali shimo likishakuwa bichi kabisa, tanguliza mbolea nusu ya shimo lako utakalo chimba futi 3 kwenda chini. Kwa maana hiyo iwe futi 1.5 liwe chini, liwe na mbolea. Alafu kinachofuata juu ndio ufukie udongo wako na tunda lako ambalo umekwishalipanda. Ukishafukia ile shimo lako, baada ya kuja kufukia kimo cha kama futi 2.5, ile nusu ndio uweke tunda lako na uweze kupanda juu kidogo, uache uweze kuacha pawe wazi kidogo, ili maji yaweze kutuama, ili ubichi usiwahi kupotea, ili kushusha kwenda kuiwezesha mbolea yako ile chini. Na badala ya hapo utaendelea kuhudumia mti wako kwa kumwagilizia mbolea samadi ya ng'ombe juu. Usitumie mbolea nyingine zaidi ya mbolea ya ng'ombe ambayo ni samadi. Na uwezekano uwe vizuri wa kuweza kuyafuatilia matunda yako haya. Kama unavyoiona, hii ni miche ambayo tayari imekwisha tengenezwa na miche ambayo tayari kwa kwenda shambani kwa mwaka huu. Nashukuru sana na asanteni. Bye bye. Subscribe kisha gonge alama ya kengele pasipo kusahau kulike pia. Asante na niwatakie siku njema. Bye bye. Ndanzi TV, Mafinga.